Changamukani Tabwelanso, this is part 2, Wafwa na Dobo. Mkete, yacha bacha fika manje pa nyumba cha sebula kado. Mkwee, kuroko chwa, bang. Mkete, keche, dio. Fresh. Chobo chambo denda ula mumtima zona. Zona zona mkazi wanga kufa. Ah, wero kina promi sana ngilizanga gole kima baby baby together tulivu. Chikari kudanda ula fo landra nyabualira mnyumba. Ah, chobo chailanga na cheno yanka. Chikari kudia shasha foni ya geni alien. Ah, mchifugu shino boy tenga. Mkeche, keche, aru. Eh, nifuri mdialeru. Ah, erosona na lira misozi za zura na baguette. Mulimeza kusekai. Chapa chapanga na jana njeri. Ah, first thing nekona kubani. Kama yuko tuwiri tuta. Tuwiri tuta tu. Chasegula kado. Kui, krokocho. Bang. Mkeche, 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 mkeche. Chapa chafika baba. Mkeche, mkeche. Dio. Fresh. Baman. Give me two junta, babu achi se viga me shemu sha chaba shetinga la kapu chamba gutula chara dia fresh chara dia fresh chara adi chume ka number 3 ah chaba chana kagero dia nkeche aka mpaka nifikeko dia fresh nkeche dia nkeche dia nkeche nkeche dia nkeche dia baby alo baby so atibwa na kukonda kairi ine pali iwe sini magona ero ni makulota nipemba kuchi dansi kairi kagero kabwa kameka dia kasika kana yofuna wacho wacha kadonza buela bebe yawa chowa chamba kufaka kadanze digidi chaka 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 digidi chaka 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 digidi ana nimbo ya buwa teka baby I love you baby mwah baby I love you baby mwah baby I love you baby mwah yeah. Thank you ladies and gentlemen. This is Professor Ndingu, Klingi Ndingu, Mwana Wanjambiko Oyamba, Daka Paononga. Don't sleep, watch out for part 3, present Wafwa na Dobo. Yeah! Kwacha kusencha kwacha ziondolora. Yeah. Yeah. Iswala la la la. Kuchu kuchu. Fresh. Tachana miau. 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 Awa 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 awa. Fresh. Chakwacha mboganiza. Chakumuka gero amelichenzi na yesterday zona. Yesterday chinalila. Na chaka dance kakariyo saija gero naniko. Inaniko ndanza nani vini lika dance buwa njirero. Ah, li resigned aso. Nizona kagero skaone, skaone, kachikaru kusabai rafoni ya buharira. Aro. E. Aro. Kipeji ngai. Awa chaba chachinja na nzeru njaa. Festi ndetu kunchito za buwan somore nkakomboka. Chaba chamba kuyenda. Nkeche, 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 nkeche.
wino apa atikingene mu office mwi nobopeze chibeka office kapya chaba chamba kulira office yanga yapya ine yapya pamuzi na stima geti awe drama za wedding za pia pamuzi sinza kwatira nkeje chikari kulira phone navya bwalira Chama cha itenga na wenga chena chukushi Alo, muso kore za kurira nirira Alo guys, muntamba nirira Kwari muntanze kwa kurira Nkeche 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 Yeah Fred Okay, ladies and gentlemen, as my Ndiazi Bambo, my diva and my body. This is Wafwana Dobo Party 3. Watch out for party next time again, Tikali Wonse. Ziko Mokrima, my fans, Mwamba Naife, na Oxidiza Naife. Once I'm in Mfuna Kuikonka Story, you can download that Ife pa Zambian Tunes. Nishimwazi Kwirira. Nice one, Bino Bino Mushi Mushi.